Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi na leo ikiwa ni Oktoba 16 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, enda nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema mfalme wa uzima. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 4 na ile aya 23. Neno la Mungu linasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Juu ya wote wanaojihusisha na kazi ya Bwana umewekwa wajibu wa kutimiza agizo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo Mtakatifu sura 28 aya 19 na 20. Kristo mwenyewe ametupatia mfano wa jinsi tunavyopaswa kufanya kazi. Soma sura ya 4 ya kitabu cha Mathayo na ujifunze ni mbinu zipi ambazo Kristo, mfalme wa uzima, alizifuata katika ufundishaji wake. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya 13 hadi ya 16. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya 18 hadi 22. Hawa wavuvi maskini walikuwa wanafunzi wa kwanza wa Kristo. Hakusema kuwa wangepokea kiasi fulani cha pesa kwa huduma zao, iliwapasa kushiriki naye kujikana nafsi na kujitoa kwake kafara. Katika kila namna iliyowezekana, Kristo alikuwa mishenari daktari. Alikuja katika ulimwengu huu kuhubiri injili na kuponya wagonjwa. Alikuja kama mponyaji wa miili na roho za wanadamu. Ujumbe wake ulikuwa kwamba utii kwa sheria za ufalme wa Mungu ungewaletea wanaume na wanawake afya na mafanikio. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza swali hili. Je, nimeshajifunza hata kidogo mbinu ambazo Yesu alizitumia kuhudumia mahitaji ya kimwili na kiroho ya watu waliopotea? Ninawezaje kujifunza kutokana na jinsi alivyofanya kazi? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.